Mpango wa serikali wa ujenzi wa bwawa la Ndarugu II eneo la Gatundu umekwama baada ya mkutano wa kuwashawishi wakazi ulioandaliwa na kampuni ya maji ya Athi na tume ya kitaifa ya ardhi kusambaratika. Wakazi wa vijiji vya Mwimuto, Gataita, Gateiga, Njuku na Gidhobokoni walishikilia kuwa hawatatoa ardhi zao kufanikisha ujenzi wa bwawa hilo. Maafisa wa serikali walishtumiwa vikali na wenyeji ambao walipinga mradi huo. Serikali inasema kuwa bwawa hilo litatumika kuhifadhi maji kwa matumizi ya nyumbani na shughuli za unyunyizaji mashamba maji wakati wa kiangazi, wakati yao wamesema hawakushirikishwa kabla ya mradi huo kupangwa na wako radhi kufukua maiti za wapendo wao. Mradi huo umekadiriwa kugharimu shilingi bilioni 13. Sisi tulikwambia uambie waziri wa maji ama mtu mwingine sisi ya kama ringati ama rais akuje. Hii maneno ya Ndarugu tu imefanywa na deceit na uongo. Na tunaweza kuambia mheshimiwa CS wa maji alikuwa akisema ati lazima tupende tusipende demu lazima ijengwe. Tunataka kumwambia hii mashamba ni yetu, mabaibai yetu balikufa juu yake. Na sisi tumeamua hata sisi kama tutakufa afadhali tukufe lakini hapa hatutahama. Tumekataa hiyo damu katika jina Yesu. Tunataka kukaa hapa tutulime hiyo saba. Si kubwa na kitu tunaona kitu hapa mazao, kusomesha watoto hata wajukuu wanakaa huku nyumbani na wasomesha. Tumekataa kabisa.